Hey, excuse me, madam. Atos, pa wacha ni kupangusi. Unaendelea aje? Nini, good morning. Good morning, good evening, good afternoon. Good night. Nini, unakuja na mambo ya kucheka mingi? Ah, kuna sina ubaya. Unajua nilikuwa nimekaa hivi, alafu nikaona anga in case. Unajua watu wanasema anga your network is your network. Sasa wewe na hata network huna. Sinire nilikuwa nimekuja, nilikuwa na shida kidogo. Nilikuwa nauliza kama unaweza kuwa na 2000. Unajua anachoanga ile biashara yako sasa hii inaleta. Alafu nikurudishie next week. So hapo ndio mambo ya network imetoka. Hapo ndio una connect na hiyo statement. Nilikuwa na shida kidogo. Nilikuwa na hope ungeweza nisaidia. Sitaki tukosane bure. Ukiingiza mambo ya kukopa mimi sitaki tukosane bure. Sasa kwa nini tukosane? Nitakosa mtu akunitegea panya tukikosana. Sasa sitaki tukosane bure, enda tu. Sasa mbona una launch mambo ya kukosana na mambo ya badeli? Past 1500 kama uko na. Sina. Wa masuti. 1000 kama uko na. Guy, nini what is wrong? Sio nisaidie tu. Na umekidunga kisahari but sikauza sahari but au ama uza moja. Sasa ni lazima mambo ya. Sitaki tukosane. I don't want to ruin our relationship. Mtu amapanya nitakosa kutegewa panya. Sasa unaona. Sitaki tukosane. Sio nisaidie. Basi nilondilie rani. Uwi, uko hivyo, nikubaya hivyo. Kimeumana, kimeniramba. Nani nini kunaendelea? Si, haikuji. Kwani utakipanya? Haikuji, panya haikuji. Natega haikuji sasa. Unajua sikuishi watu wana invest kwa paka na sumu sasa watu wakutega panya. Na si utegeza kukula basi? Wacha tu niende. Si utegeza kukula kama uzitakaza kulipwa? Okay. Ni sawa.